all this stuff. Tona guys, tuna move kwenda Georgia ili kuweka vitu vyetu warehousing hapa. Kuna hiyo vehicle nakuja kuchukua, utaona vehicle. Wow. Hivi ndo vitu vyetu vyote, na kama nilivyowaambia, Army wanakusafirishia kila kitu chako. Na guess shingapi imetumika kusafirisha, itatumika kusafirisha? Ni $6,000 inaenda $7,000, $7,000 milioni na za Kitanzania hapo, utazihesabu mwenyewe, $10,000,000, milioni sijui ngapi, kusafirisha vitu vyetu vyote. Lakini ukijiunga na jeshi, ni moja faida ya kujiunga na jeshi, kila kitu chako kinasafirishwa na jeshi. Umeona lile gari, lile truck kubwa pale nyuma nje, ni wanajeshi, ni jeshi linalipia kila kitu. Yani mimi sina stress yoyote. Stress yangu mimi ni kufika tu. Napofika na nikifika kule, kila ninachotumia njiani, kama kula, kama tumeamua kuendesha kutoka hapa California kwenda Georgia, kila kitu kinalipiwa na jeshi la Marekani. Kwa hiyo ndo uzuri wa kusevu nchi. Tutaongea zaidi. So as you guys umeona hapo, kuna vitu hivi tumeweka kwenye warehousing ya mke wangu, kaka yake. Hii ni warehousing yake, ni mtu wa biashara. Kwa hiyo tumeweka kwenye warehousing yake hapa. Ili mradi we rahisi vitu kuvisafirisha kutoka hapa kwenda Georgia. Maana kama nimewambia, mimi naenda Georgia kwa ajili ya makazi yangu ya kazi ya kijeshi. Nitakuwa nipo Georgia baada ya mafunzo na nini. Kwa hiyo rasmi sasa hivi ni mwanajeshi. Kwa hiyo guys, kama unaona nilivyowaambia, watu wengi wanadhani labda military is a lie, visa benefit, labda kukufanyia maisha yako ya rahisi. Wanadhani kama it's a joke. It's not a joke, man. US Army is like, they really doing their job. Wakipromise wanakupa A, B, na C, D, na F. Wanakupa A, B, C, D, na F. There is no lie. There is no blackmailing. Mwana, hamna udanganyifu. Kwa hiyo, hicho ndo kitu ambacho nimekuja kukiona katika jeshi. Na kama nimewaambia, mimi sikuzania kama jeshi ingekuwa kitu kimoja ambacho ningekipenda kukifanya katika maisha yangu. Especially unavyoishi Bongo, unavyoishi nchi zetu zile, unaona jeshi, wanajeshi sawa, zile benefit hapa na pale, lakini sio zile katika extent ambayo kama nilivyokuja kuziona baada ya kuingia jeshi la Marekani. Lakini baada ya kusevu, mke wangu kanipush, nimeingia sasa hivi, naweza kusema, man, I really love this job. I mean, hata sija save hata kwa mwaka. Nini ipo tu ndio nimemaliza mafunzo ni, lakini napenda vile wanapofanya maisha ya wanajeshi very very stressless. Like huisi stress yoyote ukiwa mwanajeshi hapa Marekani. Yaani kila tarehe moja, tarehe 15 mshahara wako unaingia constantly. Mona, ukisema ni kama baba au mama, yani kama parent figure inavyocheza katika maisha yako. Na mimi naweza nikasuggest mtu yoyote ambaye amekosa mzazi au mtu wa kumwangalia au mtu wa kumtake care au mtu wa kumpush kuwa katika best version of themselves hapa Marekani. Kama umefika, unaona maisha yako uyaelewe, unafanya kazi fast food. Nimeonyesha juzi, nimeenda Insta story yangu, nimeenda sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi kabla sijaenda jeshini. Man, kuna watu wanafanya kazi pale still, na wale watu wanalipwa $15, $16, kuna ngapi kwa saa, man. It's a lot of work, man. Unaumiza mgongo, lakini hauna pension mwisho wa siku hata ukija kustaafu, hauna vitu hizi benefit zote ambazo jeshi linakupa. Umeona? Kwa hiyo mimi na suggest mtu yoyote ambaye yupo Marekani, sio lazima uingie jeshini, lakini jeshi mimi ndio nimeona kitu ambacho nimekuja kugundua. Yes. Man, if somebody want advice from me and you are healthy, young, and you are here in this US country, kama upo Marekani, kijana, una nguvu, man, sitaki kukudanganya. Jeshi ni tough, ni very tough. It's not easy job, especially ukiwa upo BCT, ndo unaenda BCT na IIT, itakuwa tough. Lakini ukitoka BCT na IIT, man, jeshi ni kazi moja very, very chilling, man. I mean, jeshi ya Marekani, mimi nilikuwa nadhania jeshi, ukiingia jeshini, unapewa bastola, unaenda kupigana vitani. That's not it.
That's completely not it. Umeona? Watu asilimia nyingi ya wanajeshi wa Marekani wana enjoy maisha. Hawana mshahara mkubwa kusema kama unalipwa kwenye corporate jobs, labda unafanya kazi Tesla, unafanya kazi sijui Google, umeona? Lakini watu wenyewe kuna watu mimi nawaona hapa wanalipwa karibu dola 500 dola 500 dola 600 kwa mwaka. Mwaka mzima analipwa dola 300, 200 kwa mwaka mzima. Lakini maisha yao bado ni magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanatakiwa wanaishi katika labda fancy city, labda wanaishi San Francisco, wanaishi wapi miji mikubwa, analipa mabills makubwa makubwa, wanaishi maisha very expensive, lakini mwanajeshi jeshi linakulipia almost everything unachokihitaji katika maisha. Unataka nyumba, zero down payment, $0 kununua nyumba kuweka katika down payment. Unataka kwenda shule, $0 unalipia kwenda shule. Unataka health insurance, $0 utasign up kwenye health insurance whatever, kila mwezi utakuwa nakata kiasi fulani kwa ajili ya bima yako. Lakini man, bima ni muhimu. Sometimes kuna vitu vinatokezea katika maisha yako au katika familia yako, labda vinataka unatakiwa ukave dola labda 50,000 kwa pamoja kwa wakati mmoja. Huna dola 50,000, dola 100,000 kwa wakati mmoja. Huna dola 100,000. Army they cover everything and you pay $0. Imagine. Things vinatokea katika maisha. Sio kama kila kitu kinachotokea katika maisha tunakijua, tunaweza kupredict. Sometimes vinatokea from nowhere. Umeona? Kama hivi tuna move kutoka California kwenda Georgia, man. Dola 6,000 na inatakiwa kusafirisha vitu vyetu kutoka hapa kwenda California. Lakini ask me how much I pay. $0. Yani unajihisi kama unaishi maisha fulani hivi. Man, it's not easy job. Naweza nikakwambia kama mtu anataka kujiunga na jeshi, nitakwambia it's not easy, especially unapoenda BCT. Ukitoka BCT na IT inaweza ikaenda like slope. Lakini ukiwa unaenda BCT na IT, lazima ujiandae kisaikolojia, kifizikali, kila kitu. Sababu BCT wanakutrain kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo itakuwa difficult, lakini ukimaliza mafunzo yako, they give you everything, man. They give you literally everything. It's crazy. Mimi naweza ngakwambia katika, kama narudi kwenye pointi yangu ya mwanzo, sikuwahi kudhania kama nitajiunga na jeshi, lakini sasa hivi ukiniuliza, je, unataka kujiunga, kifano ungekuwa sio mwanajeshi, alafu unataka kujiunga na jeshi, je, ungekubali kujiunga na jeshi kurudi tena BCT? Nakwambia ningeogopa kwenda BCT tena, kwa sababu it's very tough. It needs a lot, like inakuhitaji wewe ujitoe kwa vitu vingi sana kwenda BCT kumaliza lakini is worth it. Man, nakwambia mimi ningejiunga tena. Mshahara wake sio kama ni crazy mkubwa, lakini wanakusaidia kusave ni kitu kimoja kizuri nzuri sana katika maisha ya Marekani, katika maisha ya abroad. Watu wengi wanaishi hapa paycheck to paycheck. Watu wanashinda kujua, watu wapo Marekani, watu wapo Ulaya, watu wa familia zao zipo, watu wamefika hapa Marekani au Ulaya, Canada. Watu wanadhani ukifika huku pesa unaziokota tu. Umeona, na familia zetu baadhi yetu nyumbani wanadhani baba yupo Ulaya, sijui uncle yupo Ulaya, brother yupo Ulaya, sister yupo Ulaya, aunt yupo Ulaya. Kwa hiyo wana demand, nitumie pesa, nitumie simu, nitumie laptop. Lakini wanashindwa kujua kwamba maisha huku ni magumu. Kuna watu wanaishi paycheck to paycheck. Maisha ni magumu Marekani. Maisha ni magumu hasa kama Marekani. Ulaya the same thing, lakini Marekani is very capitalist country. Fanya kazi ule. Umeona? Sawa, kuna value ya thamani ya pesa ni kubwa, lakini unatakiwa utoe jasho kufanyia kazi. Kuna watu unawasikia wanafanya kazi Amazon, wanafanya kazi huku, wanafanya kazi nursing, wanafanya kazi kutekea wazee. Yaani huku kila mtu anakimbilia chocho lake kupiga kazi, wanapiga boxi kulikweli, watu wanafanya kazi 2-3. Umeona? Sio rahisi maisha Ulaya. It's very difficult. Nitakwambia hicho. Umeona? Lakini bado unaishi paycheck to paycheck. Jeshi linakusaidia kama kijana unajiweza una nini, jeshi linakusaidia kutoka katika ile cycle ya kuishi paycheck to paycheck. Unajua mshahara wako utaingia kila tarehe 1 na tarehe 15, lakini pia mshahara wako literally unatumia labda kwa vitu ambavyo wewe tu unahitaji mwenye luxury.
kwa sababu kama umeoa kama hivi unalipwa pesa ya kula, unalipwa pesa ya sehemu ya kukaa, unalipwa, unalipiwa bills zako. What else do you need? What else? Maana kwambia mimi sidhani sijioni tena katika muda huu mfupi nimefika Marekani, kama nisingejiunga na jeshi sijui maisha yangu yangekuwa naendaje kusema kweli. Huku na una familia yako Afrika zina so demanding, au brother yupo Marekani, they don't know that you suffer and you work so hard here. They don't know, all they know is just you're in America. That's all they care, and they tell everybody around the street and neighborhood, hey, brother in US, brother in US, and they think like, oh, you have, but ndo nakwambia inakuwa una tuna watu wengi wapo Marekani wanashia kwenye stressi, madawa na vitu kama hivyo, kwa sababu wanafikiria nyumbani watu wanadhani wapo Ulaya, wanaishi maisha mazuri, maona wanaona wazungu all around, man, wana enjoy majumba magorofa nini, lakini they don't know the on the ground, man, life is so difficult. Kwa hiyo mimi najiona kabisa jeshi ni moja katika option ambayo nimecheza karata zangu vizuri sana kuingia jeshini. Najiona kabisa nimecheza karata vizuri sana. Umeona? Mungu tusaidie tu save mpaka tumalize miaka 4 tuangalie. Naweza tukaendelea tukarudi uraiani. Lakini kama ukimaliza mkataba wako, kama unarudi uraiani, jiandae. Kama kuna resources jeshi zinakupa kama kwenda shule, nenda shule. Ni mradi hata kusema bwana stay kwenda shule kuongeza mkataba, uwe na certificate ambazo zitakusaidia kutafuta kazi ambayo ita replace zile benefit zote au asilimia nyingi za benefit ambazo ulikuwa unazipata jeshini, uendelee uzipate kwa njia nyingine ya uraiani. Ambao watu wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu mwisho wa siku ndio maana unakuta mtu anakaa jeshini kwa miaka mingi, kwa sababu uraiani mnako pagumu. Jeshi literally they give you everything, afu unatoka kutoka kupewa kila kitu, kulipiwa kila kitu, wanarudi kwenye maisha yako kulipia bills, kulipia hivi, kulipia hivi. Imagine safari yetu kutoka hapa mpaka Georgia. Tumetaka, unaweza ukakulipia ndege ukaenda Georgia, au unaweza kaamua mwenyewe una drive. Mimi na mke wangu tumeamua to drive, tupite na nitawapita, kama nitakuwa na muda nitawatengenezea video kuonyesha state moja mpaka state nyingine, kutoka California, Texas, Arizona, wherever all these states are in the middle mpaka tufike Georgia, nitaweza kutengeneza video kama tulivyofanya video ya kwenda Washington, Seattle. Tulivyotengeneza zile video naweza nikawatengenezea na nyinyi muone, ndugu zangu, muone state zilizokuwa nzuri tofauti. Mbona mimi nipo hapa kwa ajili yenu, wewe kikubwa ni subscribe. Kwa hiyo safari yetu ina sponsor, inasponsiwa na jeshi, na US Army. So that's US Army thumbs up. US Army thumbs up, man. I love my job. So kuna kazi gani hapa sasa dunia hii? Zipo chache pengine, katika kazi 10 pengine moja tu au mbili hapa duniani. Kazi gani ambayo unataka kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakulipia kila kitu? Okay, of course. Sasa the way wanakulipia wanajeshi safari yetu, wana sponsorage. Unatoka hapo unaenda Georgia. Kila hotel utaolala njiani, kila chakula utachokula, mafuta utaweka kwenye gesi, kila kitu utachotumia ambacho ni necessity kwako wewe katika safari yako, una keep zile receipt. Receipt ukiziweka, ukifika kule unazisubmit. Unasubmit bwana hizi receipt zangu, kwa unasubmit katika unit yako, wanakurudishia pesa yako na ziada. Kwa sababu wana deal x amount of money wanakupa, wanakurudishia kwamba wewe hukutaka kutoka California kuja huku Georgia, sisi wanajeshi ndio tumekupa order ya kuja kutumikia jeshi. Kwa hiyo kwa sababu ya hivyo tutakurudishia pesa yako uliotumia yote ya safari yako na ziada kidogo, umeona. Na kama kushibu pia dola 6000 hii 7000, umeona hapo truck nimeonyesha nje, umeona. Kwa mfano kama ningeamua kuship mwenyewe kwa pesa yangu, baadaye jeshi lingenirudishia, wanaita reimbursing, wangenirudishia pesa yote ambayo nimetumia kuship kila kitu. Lakini nimewaambia, kwa hiyo unapewa option kuship mwenyewe au waachie serikali wakushipie, wakumove vitu vyako. Nimewaambia wa serikali wamove, sababu sitaki stress kwa sasa hivi. Labda pengine in the future nitaamua ni ship mwenyewe alafu nipate hiyo pesa ziada. Kwa hiyo unapewa option. Umeona? Ukifika kule pia kuna nyumba utakaa, uti chochote. Kwa hiyo kuna option nyingi sana jeshi ambazo unazipata. Man, kwa kazi ya kawaida ya dunia sasa hivi ni ngumu. Umeona? Mke wangu anaweza, kama sasa hivi ameacha kazi, anaweza ka file for, sina uhakika hichi, lakini
na hisa anaweza kafile kwa for unemployment. Kuna kitu kinachoitwa unemployment hapa Marekani. Ukiwa hauna kazi, unaweza kufile unemployment, au ukiwa mtu ambao una ulemavu, umeona, disabled person, au una matatizo ambayo yanakuzuia wewe kutafuta kazi, au umeacha kazi kwa muda fulani tu, umeacha kazi kwa sababu ya vitu fulani vimetokeza katika maisha yako, kwa hiyo kuna kiperiod umeacha kazi, serikali ya Marekani inakulipa. Umeona, kwa hiyo anaweza kafaili akawa analipwa, na sometimes inategemea na mshahara wako uliokuwa unalipwa, kwa ona kwa kuleta atakuwa anakulipa kila wiki shilingi fulani. Kuna watu wengine wanapata dola 500 kwa wiki, dola 600 kwa wiki, umeona. Kwa hiyo ukifaila unemployment, hiyo ni civilian world. Kwa hiyo imagine mimi sasa hivi hapa sipo kazini. Nimetoka AIT, nimerudi hapa na enjoy, lakini still mshahara wangu unaingia. Kuna kazi gani ambayo upo nyumbani una relax, unacheza game, unalala, unaamka, lakini mshahara unaingia? Kuna vacation. Ukitaka kwenda vacation, kila jeshi lilivyo linavyotengeneza vacation yake, kila mwezi wanakupa siku mbili na nusu. Siku mbili na nusu, ndio nimesema na nusu. Sijui wana calculate vipi, lakini wanasema siku mbili na nusu kila mwezi wa ya vacation. Kwa hiyo labda mwaka una miezi mingapi? 12. Kwa hiyo zidisha 2.5 mara 12 ya miezi. Kwa hiyo utakuta mara nyingi inakuwa ni siku 30. Kwa hiyo mwezi mzima wanajeshi wanakupa mwezi mzima wa vacation. Kila mwaka wanakupa siku 30 za vacation. Kila mwaka wanakupa siku 30 za vacation. Kwa hiyo kama unataka kwenda vacation, utaenda, utaenjoy, lakini kila tarehe ikifika kulipwa, unalipwa. Kuna kazi gani kama hizo hapa duniani? Inawezekana zipo, chache sana. Na pengine labda unatakiwa uwe na PhD, una master, una makorokoro kibao ambayo yanakupa value kubwa upate hizo benefit. Lakini mimi mwanzo, kuna mimi mtoto wa Juma Hamisi kutoka Mbagala, unapewa hizo benefit. Elimu yangu sasa ambayo nimesubmit kwenye jeshi ni ya form 4. Kwa hiyo utaona is worth it kama upo Marekani na unaona situations za maisha uzelewe. Kama upo vizuri ushajipanga, it's good for you man. Lakini kama kijana unaona unapiga box maisha hayaendi, man, kusema kweli sijawahi kufikiria kama nitamshauri mtu kujiunga na jeshi mpaka sasa hivi. Yaani sasa hivi man, jeshi la Marekani, thank you. Thank you. Man, na kama unaingia jeshini, tumia fursa. Tumia fursa kama kuwekeza, fumia, wanakupa pesa kuwekeza, kama unataka kuwekeza. Kuna vitu vinaitwa VA loan. Nyo wajanja siku hizo watoto wa karne ya 21, mna Google tu, mnaangalia VA loan ni nini, unapewa kiasi fulani cha pesa kama unataka kuanzisha biashara. Makorokoro yote, benefit inakupa fursa yote. Kwa hiyo kufanikiwa au kutofanikiwa jeshini is up to you. Lakini wao wanafanya kazi yao. Wao jeshi la Marekani wanakupa benefit zao. Pia wanakupa option kama unataka kujiunga active, reserve, all that option. Okay, that's a story and one story. Lakini story nyingine, nataka niwaambie. Jana bwana, kuna hawa movers, kuna watu wanaitwa packers. Wanakuja wanapack vitu vyako, kama umeacha vitu vyako nyumbani, wao wanapack kila kitu, wanaweka kwenye boxi, wanavipiga majina. Umeona, hiyo story nyingine sana naingia. Wanaweka majina, bwana hichi ni vyombo, hivi ni hii ni TV, hizi hapa ni madaftari, whatever, wanaweka majina ili mradi ujue urahisi ukija kuvi unpack, wanajua hivi vitu gani. Alafu kuna watu wanaitwa movers, wao wanakuja ni kampuni tofauti. Watu wanalipwa na serikali. Mimi si mikono yangu haitoki mimi. Sitoi kitu chochote mfukoni mwangu. Kila kitu ni serikali. Unless ningetaka kulipa alafu nitegemee jeshi wanilipe, ningefanya hivyo, lakini sikutaka kufanya mambo haya. Unaona, it's too much money for at once, unaona. Kuna watu wanaitwa movers, pia wanakuja na wao kazi yao kama hawa ndio hawa movers nilionyesha leo, wanakuja wanapaki kwenye gari, vitu vinaondoka. Unaondoka. Unavipataje? Vikifika kule kama hauna address ya kuvifikisha, sababu hatuna nyumba at the meantime, wanaviweka katika storage. Kuna kitu kinachoitwa storage hapa Marekani, watu wengine hawajui, sijui. Lakini watu wa Marekani, Ulaya wanajua kama kuna kitu kinachoitwa storage. Watu ambao hawajui, storage ni sehemu ambayo unaweka vitu vyako at the period of amount of time, umeona? Unaviweka, lakini unatakiwa ulipe kila mwezi. Kwa unaweza kawa buy housing au kitu fulani, unaviweka tu, unavisave vitu vyako, unaweza kawa vitu vya nyumba, vya makabati, manini unaviweka. Ukipata sehemu ya kuvipeleka labda nyumbani, unavitoa pale unaviweka. Kwa hiyo serikali pia wanalipa hiyo storage. Kwa hiyo vitu vyetu vitakuwa vipo storage, vinakaa pale, serikali italipa mpaka sisi tutapata nyumba ya kukaa, ambayo nyumba ya kukaa tutakaa on post. Kwa hiyo
tukurudi kwenye story hawa movers na packers, hawa watu wamekuja hapa, wanamaliza kazi yao, kimaliza kazi yao wanafanyaje? Wanaondoka, wanaangalia usoni. Ndio kitu kizuri ambacho cha kukaa Marekani, kitu mimi nitaendelea point yangu. Kitu kizuri cha kukaa Marekani, kama kuna mtu anatakiwa afanye kazi yake, akimaliza kazi yake, hakuji kwenye uso wako kuangalia kuomba, ah bosi, chifwe, nipe shilingi fulani kwa ya soda, nipe siji shilingi fulani kwa ajili ya nini? Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi watu akimaliza kazi yao, wanapanda kwenye magari yao, wanaondoka, wanaangalia bosi, chifu, tupe basi $5 bana, watu wanataka tunue soda hapa, unajua tumefanya kazi ngumu sana bwana leo. Hiyo ndo culture different. Na watu wengi wanawashangaa wazungu wakija Bongo, wanashangaa wazungu mbona ukiwaomba hawakupi, lakini wao akiamua kukupa wanakupa, lakini usiwaombe, kwa sababu hiyo ndo culture ya huku ilivyo. Culture ya huku mtu hakufati kwenye uso kukuomba pesa, wanaona aibu. Yani ni kitu ambacho is impossible, yani you can never ever ask anybody for money. Umeona, ni kitu ambacho it's very rude. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana hapa. Umeona, mtu akimaliza kazi yake anaondoka, labda wewe tu mwenyewe uamue bwana, kuna snacks hizi unaweza kumkala au kama shika, lakini ni sio kitu ambacho wazungu wanafanya. Kwa hiyo akimaliza kazi yao, they go. Ndio hicho ndio ambia leo kuta inafanyisha maisha rahisi, hata mimi sijisikii ile uncomfortable, sijui kibaisa kazi wataniita hapa ni bosi, tupe dola ngapi, sijui kwa ajili ya sorry. Mwisho siku mabosi wanakuwa na wakimpia wafanye kazi, kwa sababu wanaona nishampa pesa tena nini, nishamlipa pesa ya kazi yake, bado tena anakuja kuniomba pesa ya soda. Kwa hiyo mtu bosi anashangaa kabla hujamaliza kazi huyu anakimbia. Kwa hiyo hamna vitu kama hivyo Marekani. Maona vitu kama hivyo, hamna vitu kama hivyo Marekani. Man, kama uja subscribe man, nakuonea huruma sana, kwa sababu hii channel kila siku watu ambao wamenifollow kuanzia siku nashuka Marekani, which is mwaka jana tu, kila siku we learn something new man. Every single week, every single time I'm uploading something, we learn something new. Man, kuna vitu vingi vya kujifunza katika maisha. Vitu vingi vya kujifunza. Kuna room kubwa ya kudevelop. There is a room, always there is a room for development. Mwana, kwa hiyo kama hautaki kujifunza man, na kuonea huruma, uje subscribe wale sasa hivi. Kama unataka kujifunza, subscribe, hit your bell notification, whatever. Ilimradi kila ninapo upload pata hivyo video man. Alafu hii safari najiandaa kama sijui nitawezaje, kwa sababu itakuwa safari ndefu, najiandaa kutengeneza video ndefu, sijui itakuwaje storage yangu ya memory, sijui kama itaweza kufiti video, sababu safari kutoka California, wewe mjanja sasa hivi unaweza kaingia Google hapo ka search map ramani kutoka California kwenda Georgia inachukua muda gani? Karibu siku 6-7 kuendesha. Kwa hiyo inaweza, kama nataka kutengeneza video inaweza kawa video ndefu, lakini kama unataka kuona Marekani kwa upande wa huo Texas, Arizona, subscribe kana mimi, stay tuned, nitakuwa na upload video na kujulisha kila wakati man. US Army. See you man, it's take a video ndefu, lakini natumaini video imekuwa very educative man, very knowledgeable. Kwa hiyo kama una maswali na maoni, comment hapo chini man. It's not an easy job, US Army. It's not an easy job. Mona, lakini it's worth it. It's give you everything you need. See ya.